ndani ya hivyo vituo vya kutolea huduma 592, 352 ni vituo vya afya, zahanati 183 na hospitali za halmashauri zinajengwa hivi sasa zipatazo 67. Serikali iliweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 100.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali 67. Nilipokuwa naangalia takwimu nikaona kwamba halmashauri yetu ya Ikungi haina hospitali ya halmashauri. Na ukiangalia hospitali tulizonazo hivi sasa ni kiasi cha 108. Hospitali za serikali ni 70 na za mashirika ya dini ni kiasi cha 38. Katika mwaka huu wa fedha tunajenga hospitali 67. Na hivyo bado halmashauri 54 zitakuwa hazina hospitali za halmashauri. Hivyo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 19-20 tumechagua halmashauri 27 ikiwemo Ikungi kuijengea hospitali ya halmashauri. Na hii tunafanya hivi ili kuweza kukabiliana na vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi eneo hili, ambavyo kwa takwimu za Singida ni kwamba kina mama wanaofariki hivi sasa ni 116 katika vizazi hai 1,000. Na hii imepungua kutoka kwenye vizazi vifo 126 vilivyokuwa vimeripotiwa mwaka 2015. Safari yetu katika kupambana na vifo vya kina mama na watoto vitokanavyo na uzazi bado ni ndefu, lakini tunaamini katika kuimarisha mfumo wa rufaa ikiwemo ujenzi wa kituo chetu cha afya cha Ihanja, ujenzi wa hospitali za halmashauri utasaidia kabisa kuondoa vifo vya kina mama, kwa sababu lengo sio kupunguza tu kifo vya kina mama, bali ni kuhakikisha kwamba tunaishi katika nchi ambayo haina kifo hata kimoja, ili nchi iweze kuingia katika uchumi wa kati. Kiashiria kikubwa ni lazima vifo vya kina mama viwe chini ya vifo 10. Japokuwa sisi tunataka kusiwepo kifo chochote. Na sisi shabaha yetu ifikapo mwaka 2025 Tanzania iwe ni nchi yenye uchumi wa kati. Hilo ni lazima tuhakikishe shabaha hiyo tunaifanikisha. Kwa hiyo mimi nipende kuwaomba kwamba muunge mkono jitihada za serikali. Ujenzi wetu tunaofanya wa vituo vya kutolea huduma ni wa kushirikisha wananchi kwa kutumia utaratibu wa force account. Kwa hiyo pale viongozi wetu wa halmashauri watakapokuja kwetu kutuomba tuchangie nguvu kazi, tuchangie michanga, tuchangie vitu mbalimbali, tujitokeze. Kwa sababu maeneo mengine ambao wananchi walichangia kiasi cha kutosha hawakujenga majengo 5 tu, wameenda kujenga majengo mpaka 10. Hilo ndapenda nilione hapa pia likitokea na linawezekana. Kuhusiana na masuala mengine, kwa mfano kituo chetu hiki kizuri, tunaona kuna umuhimu wa kuwa na gari la kubebea wagonjwa. Kwa hiyo hilo nitamuomba mganga mkuu wa halmashauri aweze kuwasiliana sambamba na lile alilosema mheshimiwa mbunge la majengo ambayo ni maboma. Nikipata taarifa mapema itakuwa ni vizuri katika kuenda katika mipango yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mambo yaliyofanyika katika sekta ya afya ni mengi sana, na wewe umekuwa ni champion kwenye masuala ya mama na mtoto. Tunaamini kabisa kabla ya malengo maendeleo ya kukamilika mwaka 2030 Tanzania itakuwa ni nchi ya kupigiwa mfano. Wananchi wa Ikungi kwa kweli nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Asante.